Mimi naitwa Naima Ramadhani au Mama Nasiri. Nilikuwa naishi Dar es Salaam, lakini nikapata mtihani, mume wangu akafariki. Kwa familia ya mume wangu ikanisumbua sana, hususan ni shemeji yangu. Nikaona bora nihame kule nije hapa Zanzibar. Na nimesikia kama wewe una supermarket, nikaona bora nije kuomba kazi. Na huyo ni nani? Huyu ni mtoto wangu, ndiye ambaye amefiliwa na baba yake, ni yatima. Kiwango cha elimu yako? Sijasoma sana, lakini ninao uwezo wa kufanya kazi. Ni kweli supermarket nayo, japo ni mali ya wazazi. Na huyu ni mdogo wangu, ananifuata. Sisi wenyewe pia ni mayatima kama nao. Kwa nimeguswa juu ya hilo, niseme tu kwamba umepata kazi. Asante sana kakaangu. Nashukuru. Inuka tu, inaje. Inuka tu. Cha kufanya ni kwamba kesho uje mapema tu nikupeleke kwenye hiyo supermarket, ni kuelekeza baadhi ya vitu pale ili uanze kazi. Asante sana kakaangu. Tuonane kesho. Mm. Wewe kirahisi rahisi tu mtu anakuja eti unataka kazi. Wewe unaambia kazi ipo. Sasa kwa nini mimi siwezi kukaa pale supermarket? Sina kazi yote, mimi nipo ndani tu. Ina maana wewe unashindwa kumuonea huruma mtu ambaye akakuadisia story yake kifupi? Huenda pia kwa sababu ulikuwa bado mdogo, kwa ni ngumu kukumbuka. Mimi nakumbuka wale baba aliwahi kunihadisia kabisa kwamba kuna siku alitokaga na mimi kwenda kuomba kazi sehemu, na alikubaliwa. Alifanya kazi kwa utiifu na kwa weledi mkubwa. Hadi amefanikiwa kutuachia mali, nyumba ya supermarket. Kwa hiyo tukio mtu naye mwenye huruma, kumbuke historia kulipotoka. Unapomfanyia jambo jema mtu leo, na wewe kesho unakuja kufanya jambo jema. Marembago mwenyewe hadi anapata hivi mali na paka anakata kauli. Hajai kusema ni wewe upewe sehemu ya biashara aina yoyote ile usimamie. Sijajua alikuwa na malengo yapi. Lakini nadhani kutokana na akili zako mbovu. Kwa hiyo ndio maana mimi hata gari nikiomba si ni kinini au naongea mimi kila siku hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nikae tu hapa ndani sasa hivi, si ndio? Ndio utafute cha kwako. Eh. Fresh bro, nimekuelewa ama no? Sasa mwambie shemeji basi anielekee vyombo hapo nje niwe naosha basi ndani ili wewe fry.
Hello. Mambo. Unaelekea wapi? Naelekea hapo gari. Ah, gari. Mambo ni kweli? Hapana, si mbali, nishafika. Saskia. Ah, nimefurahi kukutana na wewe leo katika mazingira mazuri sana. Ulipokuja home nilivutiwa sana na wewe. Kwa hiyo nahitaji nikutoe lunch. Hapana. Kwa nini? Subiri. Mimi nahitaji kuwa na wewe. Usikutaje. Naomba zingatia hilo. Sikiliza. Zingatia sana hicho ninachokwambia. Mimi huwa sina historia ya kukataliwa na mwanamke. Unavyojichosha. Nilikuambia usifanye mazoezi kama hivi, punguza hasira. Mama, mimi sitaki nikuone unavyoonewa hivyo. Sitaki nikuone unavyosumbuka hivyo. Mimi sitaki, sipendi. Nasema mwanangu, hizi ni changamoto za dunia tu. Haya yote yataisha. Nilikuambia ukajiandae ili twende Kariakoo kule mapembeni. Kumbe umekuja kufanya mazoezi baba. Pole sana. Mungu atakusaidia na atakuza pia, eh? Umezingatia kile ambacho nimekwambia? Umeamua kunifuata hadi nyumbani? Ndio, nimekufuata kwa sababu napajua. Niambie, tumefikia wapi? Kwa sasa sihitaji mchumba, sihitaji rafiki, sihitaji mume. Unajua naongea na mtu gani? Sijawahi kusikia hiyo kauli. Nashangaa sana kwa sababu sijawahi kukataliwa mimi kwenye maisha yangu. Wasichana wengi sana.
wao wenyewe ndio wananihitaji mimi. Ni hao sio mimi. Sasa hivi unatamba kwa sababu umeajiriwa, unafanya kazi 2000-3000 kupigi chenga unakuwa kibwe. Wewe unajua kama hiyo swaka? Kakaako. Kakaako. Sikia. Sitaki kusikia kwa ule kuniambia kama unitaki. Usiniambie unitaki. Sasa kama hutonifurahisha basi nitakufurahisha wewe. Nisitaki, sikutaki vo. Zingatia sana ninachokwambia. Mimi huwa sitanewa gita siku moja. Natoka. Wewe toka tu. Naenda. Ila kwa makini sana. Kuweza kutongoza tongoza wasichana wewe utakuja kukuponza. Unashindwa kutongoza watu wengine huko unaenda kumsumbua ile binti. Kwa nini unamsumbua binti kwa kumtongoza? Sasa mimi nimemtongoza nani? Kanilalamikia mimi kwamba unamsumbua. Anapokuwa yuko ofisini unamsumbua. Bwana bro mimi sijamtongoza bwana, labda yeye mwenyewe ndio shogo zake ananitongoza. Lakini mimi mwenyewe sina mpango naye wala nini. Kwanza ni mwenyewe kwa sababu ameona hizi nyumba hizi hapa hizi ameona tuna hela nini ndio ana shogo shogo zake. Na yeye kupokea na watu ambao sio wajua ndio shida yake ndio hapo tafuta kugombanisha. Vipi bwana bro bwana mind vitu vidogo? Ambaye huna fadhila hujui kusaidiwa. Wewe unajua mimi nimepigana vipi mpaka kupata hii kazi? Mimi ndio nilisababisha wewe ukapata kazi hapa. Ukondoka kwenye vibanda vibanda vyenu hivyo vya kimaskini ukaja katika sehemu nzuri kama hii hapa. Alafu unajifanya kwamba mimi eti nakusumbua. Umeenda kumwambia bro kama mimi nakusumbua, si ndio? Siwezi kuacha kumwambia wakati unanisumbua. Unisumbua? Kwa nini umwambie sasa? Sikutaki. Yaani wewe unitaki mimi? Ndio. Kwa hiyo wewe umesahau mimi msaada wangu, si ndio? Lakini nitakachokufanyia wewe mwanamke wewe usahau kwenye maisha yako. Huwezi. Huwezi kunifanyia chochote. Ah. Unabishana mimi. Ndio. Sasikia. Nitakachokufanyia sasa hivi au usahau kwenye maisha yako. Fanyeni haseni. Wewe naondoka. Mwanangu nafikiria bora niache kazi kwa sababu yule kingi ndugu yake bosi wangu ananisumbua sana pale ofisini. Kwa hiyo hanipi amani. Mama, unaacha kazi mapema. Hiyo kazi inatusaidia sisi. Wewe unanipa ada ya shule. Unatafuta chakula. Na wewe usiache kazi. Sawa mwanangu, nimekusikia.
hapa. Unaponunua kitu inatakiwa ukilete hapa kiskaniwe alafu nilipe. Sio genge ni kama unachukua vitu tu unakula viovu juu juu kama hivyo. Sio vizuri bwana. Mimi nikajua sana sio mstarabu. Kwa nini unakula tunda bila kuosha? Kwa hiyo unajali tu maslahi yako. Jali tumbo langu. Ni supermarket yangu. Dogo. Hebu malizana nayo anataka pesa. Nasikia. Sio jojo kupoteza muda, si unajua? Yale mazagazaga maso mtojo yote yale ya bosi, si unajua? Eh sababu yake nzima anataka. Oya kama mkubwa. Huko guri kipofu sijui, sijui elewi. Tunakumalizana naye. Ana ngumu kuelewa speech hizi. Jamaa Hani. Hani. Kuna unapindisha pindisha mezani. Kwani wewe sio mwelewa? Jui masabu. Mimi mna akili kweli, mbona siwaelewi? Mahesabu ya kupindisha na ya njia njia sio mazuri. Moja mara moja 11. Hebu weka jawabu hapo tuondoke sasa. Kwani unajua kama sisi tumefuata pesa? Mimi nitaitwa polisi. Namshukuru. Jama nchekesha, wanangu mimi nimepata itebe! Nachukulia wa shulia, leo ni kuna mechi, tunakufuka doa! Ufundila wanangu mimi, wosu ndaka watu wakio mga wakila hivyo. Eh, mwache, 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 Tutatoka huko, yani wewe lazima kupasua.
ni mchakaze hiyo sura. Atuone hiyo ndoa gani hii. Light ngoko na uwezo kungetokea kwa nini shari. Hivi unaona nalikondesha tu. Unajua mimi nimezoea kula. Asemi kwa baba mpaka lini. Kwa kama hivyo, unioje na mimi kukueleza kwa sababu mimi kwenye supermarket yangu hajawahi kuibiwa hata siku moja. Kwa hiyo nilivyomwangalia yule binti kwenye CCTV camera, nimegundua fiko kwa watu wanafanya. Kwa mimi ni waombe tu jaji chini ya polisi ili na mafunzo kupata mmoja huyo mtu ili niweze kujua pesa ziko wapi. Kwa sababu ni majili siku ya tatu tu upotevu wa pesa unatokea. Huyo mtu mkimmoja tutajua tu ili niweze kupata pesa zake. Si tukutoa wasiwasi juu hilo. Sawa. Tutafanya kazi na tutafanya upelelezi kadri ya uwezo wetu. Sawa. Na tukipata jawabu rasmi basi tutajulishana kwamba vipi tunaweza kuwa. Labda tu ni kutoa shaka kwamba tunachokitaka sisi tushirikiane pamoja na wewe kwa sababu jeshi la polisi kama jeshi la polisi haliwezi kufanya kazi peke yake basi kupata ushirikiano kutoka kwa raia. Tena raia waliokuwa wema. Kama ndani ya ofisi yako kuna mfanyakazi mwenzio ambaye atakuwa japo anafununu kidogo, pia unaweza kutufikishia taarifa tushirikiane sisi pamoja na wewe ili ili jambo tulifanikishe vizuri kabisa kwa kufuata sheria. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi katika hilo, kila kitu kitakwenda sawa. Asante. Unalia nini? Unafanya vitu baadaye unajuta. Tulia. Nase. Nani huyo? Njoo. Njoo mwanangu. Hebu kujiliza kibumbavu mbili kwache, sawa? Kaa pale, zungumze na mama. Wacha kulia kipumbavu hapo. Dakika mbili mpaka tatu. Sasa zitumia kulia hapo tutakurudisha ndani bila kuongea mtoto wako. Mama, nini kimetokea? Mwanangu, kule supermarket. Mama amewaacha majambazi. Wameiba pesa za watu, inaonekana mimi nimeshirikiana nao. Mama. Oh, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Unabara milango vizuri. Milango hati kisho unengia chumbano na lala. Sawa. Nisikia mtu anagonga usiku. Sipu kuwa. Sawa mwana. Mama, ni ngafanya chochote ili watoto wa polisi. Mwanangu wewe mdogo. Mdogo wewe. Mrudishe. Ati, yuko, simama. Simama.